Ili kuongezeka kiuchumi, kuna namna unapaswa kufanya. Utaongezekaje mtu binafsi? Kitu cha kwanza lazima ufanye kazi. Si kila kazi inaleta matokeo. Mchungaji Rauden Mwakongo wa kanisa la Gilgal International Christian Center anayo furaha kukukaribisha katika ibada ya siku ya kesho, ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu. Uliye na magonjwa, unasumbuliwa na taabu mbalimbali, naam, fika kesho katika kanisa la Gilgal International Christian Center, yani sehemu ya matengenezo. Popote ulipo katika jiji la Mbeya, piga simu namba 0755816224, yani 0755816224. Utakuwa umeweza kuwasiliana na mchungaji Reverend Rauden Mwakongo moja kwa moja. Karibu sana. Asante.